Wacheni ni mwambie story ya kijana mujeuri. Kijana akiwa around 17 years old amekuja hapa na wazazi na green card. Alafu akaamua akue kijana jeuri. Akaamua yeye hataambiwa kitu na Buddha. Akaamua hataambiwa kitu na mother. Jamaa alikuja kidogo venye ali notice freedom ya America. Man, saa zingine ni kama anataka vita na budake. Mazi ata yuko kwa picha. Kazi yake kukula, kulala, amekataa shule. Kazi yake ameamua tu ni kuchill. Ameona freedom of America, land of honey and milk. Kijana alikuja akamea pembe. Akini ndio huyo akagonga 18. Kugonga 18, budake na mazake wakamwambia, ni aje. Manzia uwezi kuu kiketi hapa. Ni either udecide, tukupeleke kule, ama wewe utafute job. Ukitafuta job, ukaekae, wewe uende zako. Kijana ni nani? Akasema, mimi? School. School squeezy, I make sense. Mambo ni business. Mambo ni business. Watu wangu, ndiyo, mi umuambia mambo ya shule is not the best saa zingine, lakini kama hauna option ingine, kama we si business person, kama haujui what to do, you don't know the ways, na we unajaribu kuenda kufanya ti, business is everything, unakataa kuenda college kijana, utaungua, mark my word, kama haujui kufanya business, kama you don't have an idea, hey, my friend, enda hiyo shule, maliza, na ukimaliza, unaweza ruka kwa biashara. Ukiona bado unataka biashara, ruka kwa biashara. Ndio kikiumana, wewe urudi tu, mambo ya corporate ufanye kazi yako ya kawaida. Business ni ngumu kuliko kuandikwa saa zingine, watu wangu. Mi kusema ukweli, nikiwa hapa studio na ni biashara yangu, man, there is no better life. Mi uishi nikaa niko mbinguni. Saa zingine mi ujichuna. Ni mimi niko hapa studio. Ni mimi, yani, nimejiandika 100%. Manzi hakuna mtu ananiambia sijui nini au nini. Ndiyo ina hiyo utamu. Lakini, by the time utaget kwenye niko, it's a long way, my friend. Huyu kijana jeuri, alikuwa kihang out na maboys tu kupati. Kupati, yame kuja huku. Hajui, awa vijana wengine, wengine washamaliza shule. Wengine wazazi wao ni wadosi. Wengine, ni malusers tu kaa yeye. Lakini hajui, kila mtu kwa hii dunia alikuja akiwa peke yake. Na hii dunia atatoka akiwa peke yake. Alone you came, alone. Kwa hiyo jeneza, utajipata peke yako. Kwa hizo kona nne, futi sita chini, my friend. Unless umeamua ukrimetiwe. Utajipata jivu. So, huyu kijana hakuwa nafikiria. Sijui ni extension ya adolescence ama ni nini. But, kijana kamua, mimi nitatafuta job. After 2 months, 3 months, mimi nitatoka. Mume ni bo ata. Jamaa alikuwa rude sana. Hata mimi natoka very soon. Hata wacha nijipange. Kidogo akapata ka job McDonald hapo. McDonald kupata job ndio huyo. Ameichapa miezi 5 hivi. Mzazi amemsaidia akasave pesa yake pia. Mzazi akasave pesa yake kiasi na akamuongezea kubai gari. Na bado mzazi anakusaidia kubai gari. Akaambiwa, man, hiyo license lazima upate. Akasaidiwa, akapata license. Wazazi walikuwa nataka huyu kijana akuwe independent. Juu ameamua hasikizi mtu. Akaamua, wacha aone dunia nje kidogo. Kijana hakuwa anasikiza vizuri. Alikuwa tu anaambiwa vitu zinaingia hapa, zinapita hapa. Siku moja wanaishi huko, na huko ma New York, na huko juu New York, ya huko juu karibu na Maine. Yani, walikuwa mekaribia
Canada kimpango. Walikuwa uko juu. Yeah. Lakini, ali manage kupata the wrong crowd uko. Ali manage kupata wenda wazimu uko. Manze kupati ni aje. Kupati eventually, wazazi wakamwambia, hey, wewe, in 1 month utoke. Akaongea na beshte yake fulani, walikuwa na bash na yeye, huyo beshte yake alikuwa na apato, wanaishi waseka 10 kwa apartment moja. Akawambia ni aje, sini mujoin, tuse video. Ah, jamasi ya nadu McDonald's, akajoin nawa, akachukua virago zake zote, na akatoka kwa Buddha na Mother, kimadharau, alitoka kimadharau. We, noma. Haya, kijana ndio huyu wako kwa pato moja, nini ameanza stories za mademu, anakuja huko kwa keja, yeye analala kwa kiti, maboys wengine wana share bedroom, nini ni mademu tu na pombe throughout, mademu na pombe. Siku moja, wakaamua, tuende club car 4 hivi. Wakachapa New York karibu na downtown Queens pale. Pap! Teke mapema. Wakatoka nje ya New York. Wakaenda ya pili. Na ujue ya wasi, wamelewa. Aya. Masaa 6, saa 7 usiku hivi, wameingia klabu ya 3. Nile kuingia kutoka, ile kuzunguka, kucheki mademu, nini kuona mziki kwa aje hapa. Wajinga by saa 7 hivi wote wamekuwa tipsy. Na wana drive gari ya mmoja wao. Na wengine wako nyuma yao. Wanafuatana. Vijana tu. Wamegonga 19, wengine wako 20, 21. Hawajali. Wengine wazazi wao ni wadosi. Haya. Kijana akashika zamu kudrive. Huyu sasa kijana wetu. Kidogo. We. Wakapotea. Kupotea. Wakajipata kwa highway fulani. Wamekanyaga highway anambia na ye ni aje. Lazima tuende exit kadhaa. Ndio. Tufanya nini? Tukichapa hizo exit. Tukifika exit ya na huko mbali. Turudi kibara fulani na huko New York. Kabla upata exit. Yenye ina exit kurudi. Noma. Wase wangu. Mimi sijaangalia hizi boda vizuri za Amerika. Sijaziangalia vizuri. Lakini hawa vijana walienda, kumbe bila kujua walienda for hours and hours juu ya ulevi. Kuchapa story, nini, ili, pale, hapa, pale. Man, wajinga, walijipata wapi? Canada. Walivuka boda bila kujua. Haya, hivi ndio walijua walivuka boda. Walifika kwa exit, wakatana round. Kutana round, wakirudi. Ala, wanakuta mali kumeblokiwa. We, lazima upeane passport, lazima sijui upeane nini, lazima ufanye hii, lazima ufanye ile. Mkumbuke, wazazi wamechoka na huyu kijana. Wameona huyu kijana, hata fadhali wangemuacha wapi? Kenya. Wakirudi, kwa boda, wamekaziwa kuingia. Wengine mkotu na maedi zenyu, malana spamitu wengine. Aya, kaa wawili watatu, wazazi wao walipigiwa simu. Ni matseti zenuku, na si hata wa Kenya. Au wengine walikuwa Kenya. Mmoja, alikuwa yule sijui wa Dhaka. Inaitwa Dhaka. Ile Dream Act. Ameacha vitu zake zote kwa wazazi. Uyo sijui kulienda aje. Mwingine. Kumbe hata akuwa nazo. Wazazi wake. Hawajai muambia. Hana pepa za huku. Guy. Noanda hata hakuwa na license. Hawakuwa imuambia pepa za huku hawana. Na kama alikuwa kijua, alikuwa muignorant vibaya sana. Juu hivyo ndi alisema. Alisema, guy, mimi nilikuja na wazazi, sikujua sina makaratasi. But mzazi atakosaje kukuambia una makaratasi. We,
Haya, secondly, wamelewa. Haya, tuende kwa huyu wetu. Huyu jeuri. Jeuri, alileto huku na wazazi. Wazazi walikula green card wakakuja na yeye. Akakuwa jeuri. We? Akasema, oh, wazazi wapigiwe simu, green card yangu iko na mzazi. Kwa nini iko na mzazi? Siwe ni mtu mzima. Akasema, hiyo huwa na wazazi juu ya safety. Na ni kweli, jamaa atakuwa kijali juu ya green card yake. Alikuwa amewekewa na wazazi. Lakini shida ni nini watu wangu? Hawa jamaa wamelewa. Wamechapwa tests. Ayayaya, wengine wako bangi. Waliingizwa hapo. Kwanza wakakaa mpaka Monday. Monday, wengine wazazi wao wakakuja na wakabeliwa out. Manzi, usishindane na ndovu kukunia. Unaenda kushindana na watoto wa dosi. Wale watu wanachukuliwa lawyer na ni Canada. Wanatolewa alafu kesi baadaye. Huyu hata hajakaa miaka 5 huku Amerika. Ameanza kuingia kwa noma. Wazazi waliambia immigration huko, rudisheni yeye Kenya. He does not even deserve to be in America. Walai bilai, history nimepewa. Ni short story leo. Leo ni short story. Huyu jamaa alikaa hapo Canada karibu miezi 6 kwa detention. 6. Katikati na watu wokokea jela. Katikati ya detention aliokoka. As we speak, huyu jamaa ni preacher Kenya. Jamaa ni preacher Kenya, lakini preaching yake ni kama imekataa. Kanisa yenye anafanyia haigrow, yeye hagrow, preaching hayuko poa, but aliokoka cha ukweli na yeye preach venye tu anaweza. Jamaa alirudishwa Kenya. Na ujue ukiwa na green card, Kenya ukikaa too long, green card yako itakuwa null and void, my friend. Kijana alikaa Kenya, hakuwa irudishwa na wazazi. Alionyesha wazazi yeye ni mjeuri. Wazazi wakaamua, sisi tunaweza kuwa wajeuri kukuliko. Haukanyagi America tena unless we mwenyewe win green card. Ata iwin aje, na already yako na marekod kaa 100. Alijipata jamhuri according to venye history nimepigiwa. My friend, we, hii mambo ya kukuja hapa vijana kwanza nyinyi. Na nimeona pia wanaume wazima wafote wana hang out with the wrong crowd. What is wrong with you? 35-40 year old men, muna hang out na the wrong crowd. Una hang out na mse atakuingiza kwa noma. Munaenda club na munalewa. Mtu wa 35-40. Ninajua hata hapa North Carolina. Munaenda downtown munalewa na muna drive gari. Na wengine wenyu muna watoto. Watu muna watoto. Una watoto. Na unaenda downtown kukunywa na unarudi na gari ka umelewa. Ninajua mwingine yako na DUI. Alienda downtown kulewa, akashikwa, akanyang'anywa license. Bibi yake sasa ndio driver wake. Lakini hata hivyo bado yeye drive bila. Sasa mtu kaa huyo amegonga 35-40. Utamwambia nini? Utamwambia nini? We? Ha. Mimi ninapatia vijana warning. Hawa 35-40. Hao sijui kama wanaweza kuwa recovered. Hao yao iliisha. Iliisha. Nyinyi vijana wa 19, 20, 21. Nyinyi na madem nyinyi. Hata nyinyi wa 16 naona mnaingia hiyo maneno mapema sana. Ha. Utajikuta Canada ne, ama mjikute Mexico pale mmeingia juu ya ulevi. Kumbe hauna hata pepa. Huyu na pepa zake eventually alirudishwa home. Can you believe that? Juu mzazi alialao. Si ati gava. Mzazi alisema, huyu kijana arudishwe nyumbani. Hatuna green card yake. Huyu kijana arudi nyumbani ni mlevi. Sijui kulienda aje juu. I guess ukikosa lawyer, kuna mtu wa kukutetea. Juu kijana, I think, angejitetea aseme ya na green card. Na venye alisema ina wazazi, maybe angesaidika.
lakini kaa una mtu wa kukutetea uko pale Canada kwa cell. Sijui kaa alirudishwa huku ndio akarudishwa Kenya ama kulienda aje, but alipatikana, alijipata Kenya, watu wangu. Saa hii ni preacher. Alijua ajui. Wazazi akawaonyesha sisi ni jeuri kukuliko bwana. Usicheze na sisi, utajipata home. Mi naona nikaa wazazi ndio walioorganize na gava imrudishe. Mi naona hivyo. Jua liona huyu kijana hapa Amerika atakufa. Yes. Huyu ni Mr. Sam the Creative with Banana Land Media and Good People Society. Because you are my good people. Na mbae t-shirts. T-shirts zimerudi. Mbae t-shirts tafadhali. And then hapo kwa website, link iko hapo down. Link iko hapo down. Nunueni hizo t-shirts na new designs coming. Fulfillment saiko sawa. T-shirts ni 30 bob. Sai bado ni 25 bob. But in about 2 days zitakuwa 30 bob. So nunueni sai. Mwenye ananunua nunue sai kabla ikue 30 bob. Ehe. Na book pia iko hapo. Ukibae book na tisho ni 35 bob. Ukibae book peke yake ni 10 bob. But ukibae na tisho ni 35 bob. So una save 5 bob. Nashukuru for supporting Banana Land Media and Good People Society. Again, because you're my good people. Na nime. Toka watu wangu. Shukran.